kule kwito tumesema hakuna kitu ingine. Yule mtu wako na sisi anakuja kwa kanisa zetu. Yule mtu wako na sisi anakuja kwa masoko zetu. Si mwingine ni William Samoei Ruto. Mimi nilikuwa kule Afuraha Stadium wakati William Samoei Ruto alitoa kofia yake ya URP. Naye Uhuru Muigai Kenyatta akatoa kofia yake. Wakapatiana, wakakuwa marafiki. Naye Uhuru Muigai Kenyatta akasema yake ni 10 na ya William Samoei Ruto ni 10. Sasa nimekuja hapa kwa niaba ya wananchi wa Kiambu, hasa wa mama na vijana, kuambia sisi wa Kikuyu wa Kiambu hatudanganyi. Ile 10 lazima ijae. Kwa hivyo nikisema 10 yake mnasema ya Ruto. 10 yake. 10 yake. Moto wa Ruto umewaka moto. Moto wa Ruto umewaka moto. Na kela ira akiona hivyo anatoroka. Huyo! Harambee!